Na unajua kama mtu ni rafiki yako unamchunga. Si ndio? Sasa ameuliza pesa ya stima. Amesema ni muongezee milioni 100. Kuna kazi nyingine mimi nafanya hapo mwezi wa 11. Nikipanga hivyo sitakuongezea 100, nitakuongezea 150. Ndio uweze kumaliza kabisa hiyo sehemu yote, hawa watu wote wakae chonjo. Si namna hiyo? Ameniambia kuna shule inaitwa nini kwa Mangi hapa chini? Eh? Nyabigondo. Si mutafute jina ingine jameni, hii Nyabigondo sasa hii. Eh? Sasa hii Nyabigondo. Sindio? Wewe mheshimiwa, huyu contractor ambaye anajenga hapa, nitamwambia aende ajenge madarasa 4 kwa hiyo shule yako ya Nyabigondo. Nitamwambia vile vile aende ajenge, amalize ile kitu umesema. Hiyo iko hapa Saint nini? Saint Linus. Hiyo Saint Linus, huyu contractor wangu ataenda amalize hiyo mchengo.